Jetago Simon Kibe, Nathani Watafarera, ya jera ineshi Tokyo miageke, gakorehera mwalimu. Mimi ni mwalimu wa physics na maths. Na ni kweli mimi ni mwalimu hatari sana kwa ya physics na maths. Mimi sio mtu ya kupenyea meno kwa hiyo. Hiyo mimi nikikushikia shule yako ati nimefunza unanipea physics na maths. Hakikisha ya kwamba watoto watapita kwa sababu mimi ni a dramatic teacher. For example, state Ohm's law. Ohm's law states that the current passing through a conductor is directly proportional to its potential difference provided surrounding and other physical factors are kept constant. Hiyo kwanza. Ulikuwa unafunza form gani na gani? Form 4. Form 4 physics. Wanipeanga form 4 physics na hata form 3 physics na maths. Na wanafunzi walikuwa napita KCSE? Walikuwa wanapita hiyo KCSE kama kufukisamu mimi nina ujumbe ya kwamba mtoto wa kwanza kwa physics. Sana sana watoto wa physics wanakuanga watatu ama wawili. Sasa watoto wawili hii haita nishinda kupatia distinction. Nilipewa wanafunzi watatu wote walipata. Wawili walipata distinction one na wengine wakapata three. Sasa hapa jera unafunza sababu kuna wanafunza ambao wanasoma na ni wafungwa. Kuna pia hapa kwa jela pia nafunza physics, maths. Na mimi wananitambua sana kwa hiyo. Mimi sipenyi mdomo kwa hiyo, sipenyi mdomo. Wow, wow. Tafadhali jera shito, leto kamenya, mwalimu adhire jera neke. Mwalimu akoima